Uhachi ndani ya nyumba tena mpenzi mtazamaji. Tunazidi kusonga mbele na poroporo la ukweli liyapatamu kabisa. Kupita maelezo nikiwa na The Great Empire Entertainment for all your entertainment need. Yani unapata kila kitu, huduma safi ambayo ina kifani. Zile single movie na zote utapata pale. Bila kusabasi zile movie za makasha nazo utazipata kwa The Great Empire Entertainment. Baba la burudani ndani Arusha ndo huyo. Na hii ni sauti ya Top Man Selector Singano DJ Mtoto Boka. Tunazidi kusonga mbele na poroporo ili yapatamu kabisa pasi na maelezo. Kitu kinaitwa The Last Warrior, nami naitandika barabara. Hakuna kulaza damu baba, ni mwendo mchibu yu. Ngoma iende mbele baba, isambe ni shida. Yeah yeah, wewe tuna roho yako, ujipange baba. Get ready, tuko sawa. Hatimaye basi ni nafasi ya 75 ndani ya The Last Warrior. Tulishia pale mtaalamu ambaye ni General Tianjuang akitoa maagizo kwamba taarifa zifike kwa Chikoo, kikosi kije huku kwa ajili ya mapambano. Na kikosi tushatambua kwamba kimeingia ndani ya bandari ya Pyongyang ni kwa ajili kabisa ya kuja huku kwenda kukomboa katika hilo eneo ambalo limeshikiliwa kwa takribani miaka 33 na Wajapani. Pia tulifanikiwa kuona mtaalamu ambaye anaitwa Chikoo alimpeleka ndugu yake ambaye ni Shifoo nyumbani na akamwacha kwa mama. Sasa hii ni nafasi nzuri kabisa, nafasi 75. Kwanza tunamalizia na yale matukio ambayo tumeyapitia hapo awali kili tusonge mbele pale tulipoishia. Wa从小在您身边长大，享了不少福，他不一样。您不在，他肯定吃了不少苦。 kusema kweli kijana ambaye陪着您。 Okay. 1 2 test. Yeah. Okay. Alrighty. Atime basi. Haya ni matukio ambayo tumeshapitia hapo awali. Binti naye ambaye anaitwa Usha alishaulizia habari za mtaalamu ambaye ni Shifoo na akaambiwa yuko nyumbani. Sinaona tena. Ndio yuko tena. Haya. Sasa ni nyumbani pale ambapo tumeishia, hatimaye nafasi ya 75 rasmi inaanzia hapa. Ana. Nichitaoma. Mama anasema kwamba mimi ni muda mrefu nilikuwa nakutafuta mwanangu. Leo hii nimekupata mwanangu ambaye ulipotea miaka mingi kipindio nikiishi ndani ya Shenzhen. Lakini kwa leo hii mara ya kwanza kabisa nakutana na wewe mwanangu. Nakumbuka ukarimu wako, ucheshi wako pia naukumbuka mwanangu. Ulinifanya nikawa na furaha sababu ndo mtoto wangu wa kwanza katika maisha. Najisikia tena raha kukuona kwa mara ya pili. Ni muda sasa nimekuwa nikikuona, lakini sikufanikiwa kupata wakati wa kuzungumza na wewe. Ila kwa sasa naweza nikazungumza na wewe mwanangu. Hapo kidogo imepita . Mama anasema kwamba ni siku nyingi amemmisi mwanaye. Alitamani hata siku moja wakati ufike kama wa kuzungumza na yeye. Na leo amepata wakati wa kuzungumza na mwanaye. Hivyo basi mama anajisikia raha. Yaani furaha ambayo haina kifani. Mama anawaambia niko hapa mwanangu. Hata usiangalie mbali, niko hapa. Shifoo ameshasikia maneno yote mama aliyosema. Sasa ndo anaamka. Hapo kidogo inastaki, haina tabu. Tatizo la kiufundi, picha yenyewe inapita tu. Mama. Kwa mara ya kwanza leo mtaalamu anamuita mama, mama. Mama.
See, maskini ya Mungu, miaka mingi mama kapotezana na mwanae. Leo ametambuana, talamu nikuita mama. Mama. See. Salamu adenalia, see. Damu zito kuliko mtori. Wewe tu. Haya, mtaalamu basi, baada ya kugundua ni mama yake na kuelewana na kuzungumza mengi, walikaa pamoja sawa, kaanza kupata chakula. Chukona. Chiko uko wapi? Tazola. Chiko ameenda jeshini. Jeshini? Mbona? Mbona kuniambia? Aambia taarifa zilikuja ghafla. Ana. Shuo leoshani. Aambia lakini usiofu huko na mimi hapa mama yako. Chiko. Aambia Chiko ameenda kupambana kwa ajili ya taifa lake. Bujin. Na atarudi. Wende tu kampu tuishu. Aambia mimi nina tamani niende huko. Shifong ka. Aambia lakini Shifo, wewe unatakiwa ukae kidogo na mama. Tashwala. Ni muda mrefu sana huko karibu na mama. Leo yuko karibu na mama, kaa na mama. Haiza. Sawa eh? Liusha. Takia ukae na mama yako. Hameo hahor. Sawa mwanangu. Penye hahor shusho hua. Ni kipindi kirefu nimekumishi na nilihitaji uwepo wako hapa nyumbani. Basi mtaalamu Shifu akawa anatambulishwa hata katika maeneo ya jikoni kule, sehemu za kupikia. Haya, mama leo na furaha sana, anamwambia shangazi, leo mimi nitapika. Huyo ndo shangazi hapa nyumbani ambaye huwa anahusika kwenye mambo ya madikodiko. Naye Shifu ndo kaja kutambulishwa huku. Kwamba huku ndo jikoni kwetu, huku ndipo ambapo yale madikodiko yanafanyikia huku, yani tayari kabisa kwa watu kula. Kuna mayai, kuna beetroot. Hayo mavitu meupe kama karoti yanaitwa beetroot. Ifanya. Yana kazi yake ndani ya mwili pia. Isha. Wasomacha. Lakini Shifu anamwambia mama, mimi najua kupika yani. Huyu mtaalamu alikuwa gani anakula porini porini, si anajipikia mwenyewe. Sasa mama, ngoja nikuonyeshe leo nitapika mimi. Ni tuhue. Unajua kweli kupika? Eh. Afu mtaalamu ameshika panga na katakata mboga na anakata vizuri. Ile panga la kukatia mifupa sio ya kuku nini? Kukata nyama yenye mifupa makubwa kwa ajili ya kuweka steki pembeni. Ndio ameshika anatumia. Mama anasema nakumbuka hata baba yako alikuwa anapenda kupika pia. Naambia mama, usiofu, leo mwanao niko hapa, nitakupikia chakula ule kwa mikono yangu. Haya, inapendeza sana mtoto akipika kwa ajili ya mama yake. Hiyo haina tabu. Leo hii mwana anataka kupika kwa ajili ya mama. Kweli mtaalamu alipika diko la ukweli. Wali waliwa, mchele wa pepetwa. Ni wewe tu na maneno yako ya Kiswahili, kama utashindwa haina tabu. Haya. Mama anaulizwa wali vipi? Mama anasema uko vizuri. Mimi sijui hata kama hujakolea chumvi aweze akauponda. Ehe. Aweze akauponda ni mwanae, unakumbuka kwamba amemiss miaka mingi. Chakula kiko vizuri kabisa. Tena hakina tabu. Taalamu kaunga diko la maana. Mama anapigaje wali? Ambe mwanangu, mbona uli? Kamata nyama hizo mtandika. Kula mwanangu upate afya. Nimekumisi sana. Tandika, tandika. Sae. Ah, ila taalamu anazoezi, unaona? Wewe unaweza kula vijiti, yani kula wali kwa vijiti. Ah, yenye kwa uma ni kizaaza. Haya, wataalamu wanakula wali kwa vijiti. Wewe mbongo bongo baba, sijui kama utaweza. Haitakiwi uige maisha eh. Fanya maisha yako. Okay. Mama anamwambia mwanangu, tandika, tandika. Nyama zipo. Ni wewe tu. Kwani meno si bado iko? Vunja mifupa. Ambe unajisikiaje? Taalamu anashindwa kuongea, kajaza mdomo chakula. Mama alisikia furaha sana kumuona mwanaye yuko nyumbani. Tena anakula leo nyumbani. Chakula cha home sweet home. Se, nyumbani hapo. Walipata diko na siku ile ikawa inaenda kufikia mwishoni. Ana, majira ya kuelekea jioni kabisa, mama alimleta Shifo. Kambeli ili sanduku nilitunza viatu vyako tokea nipotezane na wewe, nikawa natunza kila baada ya miaka nanunua pia kadhaa. Achika. Aambia unaona hivi? Hivi ulishawahi kuvivaaga ukiwa mtoto mdogo. Zuada. Ila nilikuwa nimekutunzia kwa kuwa nilikuwa napenda kumbalishie viatu mwanangu. Hivi hapa
ni vile kipindili unavaa kati ukiwa kijana kijana mdogo hivi. Chika. Hivi hapa pia ulishavaaga. Chika. Shiniki. Hivi vyote vya kwako. Kwa. Lakini vingine hapa hujai kuvaa. Vyote vilivyandaa kwa ajili ya wewe mwanangu. Sasa, talamu natambua mama yake anampenda balaa. Sasa, kama mama aliandaa hivi viatu vya mwanae, ina maana kwamba na nguo alikuwa ameshamwandalia. Japokuwa alimpoteza miaka mingi, lakini alikuwa ameshaandaa kila kitu. Sasa, talamu alifurahi sana. Anaambia ndio hicho tu ambacho mimi naweza nikakuonyesha. Upendo wa dhati kwamba wewe ni mwanangu. Na sina mtoto mwingine zaidi yako. Yaani wa kwanza kabisa katika familia yangu ni wewe mwanangu. Hata kaa atokee mwingine wa kwanza, anayefuata ni mdogo wako ambaye ni Chiko. Nishuko. Ambia mama kweli, nimeona uwepo wako na kunipenda kwako. Se. Haya ni mapenzi ya mama kwa mwana. Ya. Mama. Ya. Mama twende hivi. Sasa, talamu alifurahi sana, ikabidi amweke mamake hapa. Hadi nyakati za usiku yuko na mamake. Ambia mama acha nikukande kande miguu. Mama yangu umefanya kazi nzito ya kunilea mpaka nikafikia hapa. Ambia mimi sijakulea miaka yote mwanangu. Tulitengana. Ambia lakini usihofu mwanangu, bado nakupenda sana. Haya, talamu sasa kukanda kanda mamake miguu. Ambia lakini kuna kitu kingine ambacho ni zawadi nataka nikupatie. Ambia ni jino lako ambalo nilikung'oa kipindi kile ukiwa mtoto mdogo. Ulikuwa muoga wewe. Nilikung'oa jino nikalitunza. Ndio sasa hali. Hili jino langu kweli? Eh. Yaani jino lako la siku nyingi kinoma. Miaka takribani sio mingapi sasa tokea nikung'oe hili jino. Tena ulikuwa muoga, nikikwambia njoo ng'oe jino unafanya sitaki mama. Linauma. Sitaki. Mama, linauma. Aya. Wangshi a. Yibeizi to buhui wangji. Hei, stories ilikuwa nyingi kati ya mama na mwana. Talamu na lile jino lake akalificha. Jino ambalo lingolewa kipindiwa akiwa kijana mdogo. Endelea kumkanda kanda mama yake miguu. Unajua tena mama umri umeenda. Sumbiliwa na miguu wakati mwingine inauma. Haya, talamu akakaa na mama yake story mingi. Talamu akawa ni mchapakazi hapo nyumbani afai. Yaani kuni anachanjaga zote vigogo vyote. Ona mambo ya. So kuna wale watoto wengine wakipendwa kwao basi wanadeka. Mtoto akiumia hata kuni unashindwa kuchanja, unakuwa ni boya. Se. Wanaume wote tunapiga kazi afu tuko vizuri. Mimi naamini hilo. Anayebisha basi yoso mwanaume. Si ndio? Haya. Talamu anachanja kuni yuko vizuri eti. Piga shoka moja mbuyu chini baba. Se. Si mchezo. Alichanja kuni, yani hizi kuni hata za kutumia hata miezi. Yaani alichanja vile vigogo kariba, takribani avimalize. Vigogo sio vilikuwa vingapi? Chanja baba. Yaani kuchanja tu. Awazi mambo hayo. Eh, hey, watu tupigeni kazi bana. Se, napendeza sana ukipiga kazi. Se, unaona mwenyewe. Haya, nyakati za usiku katika msitu sasa. Ah, ni wakina Chiko wanaelekea huko. Katika uwanja wa vita kwenda katika harakati za ukombozi eneo ambalo limeshikiliwa miaka 33 na Wajapanizi. Wako ndani ya msitu sasa. Safari bado ni ndefu, safari ni hatua. Yeah, haina tabu baba, wanaume wanasonga mbele. Mbele mbele yao, waliobaki nyuma watajiju. Wewe tu. Jingia naye yuko na wengine. Ha? Fika hapa ikabidi wapumzike. Kwa sasa tutaweka kambi ya muda. Tupumzike usiku wa leo hapa.
Inabidi sasa waeke kambi ya muda ya kupumzika usiku wa leo hapa. Kesho akukikuchwa asubuhi na mapema wataendelea na safari. Bidi wawashe moto kwa ajili ya kuota. Haya, stories hapa na pale, unajua bado hujaingia katika uwanja wa vita. Wako katika harakati za kuelekea katika uwanja wa vita. Unaweza kuona kishabikia kitu sijui ndani wake. Lakini hawa hapo wameshaelewa nini maana ya vita na wako tayari kwa ajili ya kupigana kwa ajili ya taifa lao. Haya, la story nyingine hii hapa. Talamu ambaye ni taka taga taba. Anambia binti acha bana nikunyoshe vimiguu. Wewe watu wako wengi. Watu wengi nini? Eti kuna tatizo nikimnyosha mtu wangu miguu? Unaona? Hamna mtu ambaye analeta tabu bana, acha mambo yako ya ajabu. Najua sasa najisikia furaha sana. Tante. Anambia nini niache? Mbona unakuwa hivyo? Mtaala mtakata ba. Sana shida prince. Ila haina taabu. Ambe unajua nini? Hamna kitu ambacho nakipenda kama kukaa na karibu na mtu ambaye ninampenda. Tena namheshimu na mjali. Hilo ni swala ambalo najivunia sana. Nasikia raha ambayo haina kifani. Ambe basi haina taabu, ninyoshe miguu. Haya. Taalamu ka enjoy balaa. Kadem chake sasa hivi kamke chake bana. Se. Mtoto maji ya kunywa, mtoto asali ya kulamba. Shida tu. Yaani viatu walivyovaa ni chachacha baba, zile za kushona na magome ya miti sijui na kamba kamba. Ambe anajua hali yetu ni ngumu ya kiuchumi, hatuna hata viatu. Lakini hii furaha ambayo tunayo ya kushirikiana endelee kudumu. Talamu akaribishwa kinywaji lakini akakataa. Anaambia jaribu kidogo kunywa, nimekukaribisha mimi. Talamu alishangaa sana, mkubwa wao ana upendo. Talamu selisha kuwa amezoea kuvaa chachacha, saa kavua kavaa raba, naona zinambana. Ambe niwaambie kitu kimoja tu, kule tunapoelekea tunataka kuweka mambo sawa kwa ajili ya taifa letu, ili baadaye kizazi ambacho kinafuata au watoto wetu waishi katika maisha ya kujivunia na wasome historia ya mashujaa ambao tulipigania taifa hili mpaka kufikia katika malengo. Ni jukumu letu kuungana na kushirikiana vyema pasina kuchagua wala kubagua. Talamu na akaonyesha mfano bora kabisa. Mheshimiwa acha. Talamu mheshimiwa anambia sikiliza, acha nikuvalishe kiatu. Hiyo haina tabu. Talamu akamvalisha kiatu kijana wake. Muona mambo? Hiyo ndo maana ya uongozi. Kiongozi ni mtu ambaye anatumikia wengine. So kiongozi unataka utembee na gari mwenyewe siku zote. Hata raia zako kuwapa lift ni balaa. Huo sio uongozi, huo ni ubaguzi. Talamu sio wana boji sifia mwanamke mwanayo ni mtaalamu. Wewe mheshimiwa uko vizuri, kanivalisha kiatu. Se. Yaani ni raha kwanza ameenjoy. Ah, kwa binti wetu ambaye anaitwa Usha. Yeye bado anaangalia kile kidani ambacho alipatiwa na Jingia. Alirudishiwa ili kusudi aendelee na yule ambaye anampenda. Yeye akiwa ametulia zake huko bandarini. Kidogo kuna kabandari hapo cha kinamna cha kupungia upepo. Hapa sio mbali na Parangulwa, ni katika eneo la Parangulwa. Lakini inaonekana bado hawajatoka kabisa kuelekea kule upande wa mbali katika uwanja wa vita. Binti anamwambia, nakumbuka kila kitu sasa. Nikikaa hapa na tafakari na kumbuka yale ya nyuma yaliyopita. Ambe lakini haina maana kwamba nitakuwa nimeshindwa kufikia malengo. Bado nitafikia malengo na bado nitasogea mbele. Ambe hichi hapa nipatiwa na Shifo. Na hichi mimi nataka kupatia wewe kwa kuwa ni ndugu yake. Binti anataka ampatie mtaalamu kwa kuwa yeye ni ndugu kabisa
na mtala mwambeo ni shifoa. Hichi sikina kuwa gaki na majina tu ya uko wao, tambulisho wa kuatambua kwamba ni uko fulani. Na kilitengenezwa baba yake ambaye ni marehemu kwa sasa mzee mzima Taka. Haya, mtala mshifoa mina muamini ya ni msonjo wa ukweli. Aliingia zake porini, kuna wale kukupori wale tunaitaga kanga kakamata na sungura, kaenda kuinda kitoweo. Sasa mama yuko huko nyumbani anashangaa shifoa kashaondoka ni. Shifoa, ni shu. Shifoa. Hebu angalia kule. Ta shi bishi zui gambu dui qu le. Niang, ni fangxin ba. Ambia, lakini mama. Atarudi tu, usiogope, atakuwa ajaenda mbali. Zhe da ban shi. Ambia sasa mtoto kashanikimbia nini kwa sababu mimi sitaki hata niondoke tena huyo. Niang. Mama eh. Ka. Mama. Ona. Mama ndo anashangaa, eh? Nani kachanje zikuni zote? Buhui wansha ma. Nani kafanya kazi kubwa hivi? Fenkala 20 duo nian. Ambia ni mwanao Shifo. Yeye ndo kafanya hii kazi yote. Lakini ghafla tena mama kuna kitu anaona. Ambia mwangalia kule. Haya, mtoto amerudi, ametoka na vitoweo huko porini. Shifo. Kaleta hadi kukupoi tunaita kanga pamoja na nini? Na sungura. Kakamata tena wakiwa hai kabisa. Hapo ni kuchinja tu alafu kutengeneza diko. Asiye nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 75 usikose 76. Oh, machi mpenzi mtazamaji, nafasi nzuri kabisa, nafasi ya 75 inaishia hapa. Tukutane katika nafasi ya 76 na kuendelea. Kitu kinaitwa The Last Warrior. Mitamboni ni mtoto wa B, mtoto wa Boka. Nazidi kungurumisha vilevyo pasina kuwa na shaka. Tunapiga bao na kigongo kikali cha nguvu hichi hapa. Inaitwa The Last Warrior. Wewe tu ni moto wa tipa maska kiangazi, unachoma mbaya mbovu. Tunazidi kuangusha episode baada ya episode. Yeah, tuende kazi. Sikose basi muendelezo.